Meta Abdraman ni mwanafunzi mmoja ya wanafunzi ya Jamii Driving School and Computer College. Experience yenye nimekuwa naye hapa madarasa, tangu kwa darasa ama theory mpaka practical, walimu wamefanya kazi yao, wametufundisha ya kutosha. Nimeenjoy experience ya Jamii Star Driving School, na mpaka leo tumeweza kufanyia test ya mwisho na tumeweza kumaliza, na pia examiners walikuwa wanafanya vizuri, walikuwa friendly na wamefanya kulingana na sheria. Kwa hivyo ninawahimiza wandugu yangu ambao wako nje huko, youths na hata watu wazima, kama unataka kufanya ujuzi ya kufanya driving ile, unaweza saidika na upate maarifa, knowledge na skills na expertise, join Jamii Star Driving School. Kwa hivyo nakaribisha wenzangu, mupatikane Jamii, hata hata fees iko pocket friendly. Asanteni. Hapa Jamii Stars ni shule iliyo bora zaidi. Take for example, kwa theory, ukienda mashule zingine theory huwezi pata sana, but kwa Jamii Stars theory unapata paka unaridhika. Alafu kitu kingine, kwa kuendesha gari, unaendesha gari paka unaridhika, sio kama hiyo unapatiwa limit hapo na hapo. Hakuna Jamii Stars, tuko na wako na magari tofauti tofauti. Kuna klasi ya B2, tuko na lori, tuko na Nissan. Gari siko sawa, hakuna gari ingine ati gari iko na itilafu. So far tunashukuru management. So sisi tunashukuru management ya Jamii Star Driving School kwa sababu wametuprepare vizuri, wamekuwa wazuri, wametuprepare kwa mambo ya theory pamoja na practicals, tukakuwa vizuri. So leo vile wageni kutoka kwa NTSA walikuja, walitupa mtihani ya theory pamoja na practical, na sisi tumefanya vizuri na tunafurahia management ya Jamii Star Driving School. Kwa majina naitwa Jacob Kapua. Since niingie Jamii Star nimekuwa perfect sana, so hii shule ina train sana. So hii shule huwa ina offer pia computer. Ukiangalia hii side utaona computer, utaangalia road signs. So enye mimi naweza ongezea tu ni kusema tujitokeze kwa vijiji vijana, hiyo tu peke yake vijana. Asanteni.